opportunity to become your first lady. Do not murder! I sold my kidneys to help you! Stella, you're... Shut up! What? Your manners! Hilda? Bambo! Sitaki! Na sitaki kusikia kumhusu! Kitu si mtoto alituletea mashetani hapa? Nipeni mtoto wangu ama utaua! Muue! Hapana! Mtoto si wangu! Hapana! Mtoto si wangu! Hapana, mimi si mtu sijaza! Kwani nani? Mwenyewe! Duster! Mark! Mark, tutoke hapa twende! Tutoke twende mbona! Nasikia kwa kila mahali. Nilitaka kufanya ujinga. I'm coming for my wife. Amechukua mtoto. Yes, huyo ni shetani. I am your husband. Yes, you say this is Papa. You are talking with my wife. Pete is my wife. Yani, nilale kwa kaburi nyi mlale kwa kitanda. Dalala pamoja. Unachukulia hadi kwa choo ndio sleeping with my wife. Hizo silaha ziko mikononi mwako. Nikirudi nizipate. Umeendea zingine.